Shikamoo. Yani sijakuonea, sijaona mwanamume muoga kama yeye, muoga na mjinga kama yeye. Anashinda kupigana na yule mwanamke. Wewe usinilaumu bure. Yule mwanamke mwenyewe kwenda koma, sijui ni gym, sijui ni nini. Amempiga ngumi moja kwa. Mimi ninakwenda pale najua ninakwenda na mwanamume mandingo. Kumbe hata kuna sijui nitangu nafanya kazi gani. Mwanamke mvumbi ya kushinda. Sijakuona jamani mimi. Sina mwanamume mimi. Sina mwanamume mimi ninachoka. Usiongee maneno hayo. Mwenye pale nimefika pale umenikimbia ghafla. Mimi nimekopa chini nimezimia. Ngumi moja ushazimia. Mimi ngasaidia nani? Unifanya ninatoka mbio na hema kwa nilikotoka. Mimi nitaambia nini mtaa mzima? Kila mmoja anaona mimi nduki nakimbia. Nitakwenda kwetu mandingo sikutaki nataka talaka yangu nenda kwetu sasa. Usiongee hayo mkangu. Usiongee hayo. Mimi ngona Fizilana amefika huyu hapa. Ninafanya ndio kasha nichukua nipeka tara haira huko. Nichakwambia nenda kwetu, katafute mwanamke ambaye ni level yako ambaye mtakuwa mkatishia nyote. Takute mke wako kama yeye muangalie bila sura yako mbaya. Muangalie ni wani nilipomshuka. Uone vile. Pia tu kama uza viriba. Sasa ndapi? Sasa ukiomba matatizo gani huo? Nipeka kule mimi nimepoji ngumi ndio hilo. Unaona sio trini box. Sasa sio trini gym. Ngumi kama nyundo, ngumi nzito. Afadhali nimekuona. Hujambo? Wanisalimia tena. Sitaki salamu yako. Nataka pesa yangu. Mwamba, salamu ni muhimu. Hebu kwanza tusalimiane, alafu mambo ya pesa baadaye. Sitaki salamu yako, nataka pesa yangu 500 yangu. Wewe kila asubuhi wakuja wachukua viazi ya 50, mahamri ya 50, ambazi ya 50, sambusa ya 50. Deni yako imefika 500. Nataka pesa yangu ama nipisha niende nichukue TV. Hebu naomba kitu kimoja unielewe. Kwa sasa niko na matatizo. Wewe kila siku uko si tatizo. Mara mke wako, mara nini. Nataka hela zangu niondoke ama nipisha nichukue TV zako, vitu vyako niondoke nayo. 500 mpaka mwezi kijana. Sijui ni kijana ama ni mzee, nataka hela zangu. Wewe achana na subra. Nina. Vipi rafiki yangu? Vipi? Wewe mko? Mandingo.
Mimi siko sawa kabisa. Hakusaki vipi? Nitambua unamjua yule ex wangu Tuma yule. Ndio namfahamu, siko yuko gaibuni. Huyo ambaye yuko gaibuni. Mzee, nimeota naishi naye kwa nyumba. Alafu ameniletea mwanaume mwenzangu ambaye nitakuwa nikiishi na yeye. Yaani mimi nimefanywa mume mwenza. Alafu mwanaume mwenyewe cha ajabu sasa. Nimemuona hana mkono mmoja. Alafu ni mwanajeshi. Amenitumikisha yani, amenitumisha sana yani, amenitesa kwenye ndoto. Ndoto yenyewe umeota muda gani? Ndoto nimeota asubuhi. Niliposhtuka tu ndo kaja hapa kwako sasa hivi nimefika na kweli hii ndoto nimeiota. Yaani leo asubuhi yani. Achana mambo ya ndoto kama hizo bana. Ndoto mnajua mtu akiota uta saa 6. Najua ndoto hiyo, unajua ndoto ambayo ndio yaaminika. Sasa ndoto kuota asubuhi. Achana mambo ya ndoto bana. Sisi ndoto za kweli bana. Ila muda mwingine mimi ndoto zangu huwa ndio kweli. Usiza nikwambie bana rafiki yangu bana. Mambo kama usifikirie bana. Hata mimi mwenyewe wankilala. Mimi ndoto sasa nijia tu. Waza nijia tu ghafla. La nitoka. Sasa sikiza nikwambie rafiki yangu. Mambo hayo achana nayo. Unaona? Hata mimi mwenyewe kuna kisa kilitokea kidogo hapo nyumbani na huyu mke wangu huyu. Unaona? Alikwenda kazoa huko Malikwambako, alienda kufanya kazi kuchota maji kufanya nini, akaja hapa mbio alia. Alipokuja hapa bana, akadai akaniambia, mimi nimepigwa, ndio kanisaidie. Si nini? Si mimi nikajibeba. Shababi mimi nikajibeba nikaenda pana huko. Moja kwa moja pia. Haya, nikifika huko. Vipi kumekwaje? Wacha nimhoe mwanamke nimkute. Mwanamke amevimba. Nikajibeba Mungu. Nikala kifaa. Nikabaki kifaa mwanamke anapiga kama konje sana hata ovao kama Zarika vile. Nikakimbia mpaka nyumba yangu nikaipita. Sikiza. Yaani wewe mtu mkubwa wewe unapigwaje ni mwanamke kwanza? Mwanamke anakupiga vipi? Alafu huyu mwanamke aliyekupiga ni nani? Mwanamke mwenyewe si ni huyu Shani. Shani huyu mmoja. Ni sawa akupige. Yule mwanamke yarusha mkono kama mwanamume. Yule Shani amesomea martial arts. Sasa huyo Shani nimemuota akiwa na huyo jamani ambaye ni mume mwenzangu, tukaenda wote mpaka kwake. Nafika pale, huyo Shani ndio mke wake huyo jamaa. Lakini hakutaka nijue kama ni mke wake, akanitambulisha kama landlord wake. Si unaona? Sasa rafiki yangu bana, changu kwambia ukweli. Haya mambo ya toto achana nayo. Sasa fanya hivi, tuingie ndani, tukapige kiporo chetu. Kiporo tena? Mimi nishapita huko kiporo ndugu yangu. Mimi sina kula chips kuku, vyapati hivi, mahamri, amba nazi hivi. Iko Swahilini. Sio ni kiboko wewe. Paka mbadilika maana kitambo chichamea sasa. Nashukuru alhamdulillah. Hata ushinda changu hicho. Bana, hapo Mandingo. Tunaona bwana. Haya. Sasa nilikuwa nafuta kwa huyu hapa. Haya, kulikoni hapa? Afadhali umekuja. Huu mumeo kila asubuhi anakuja ananikopa. Saa 12 yeye ndo mtu wa kwanza kuja kunikopa. Akija hapa hakuambii kama anakopa. Hilo nalifahamu dadangu. Kuwa unamdai, aliniambia kila kitu. Lakini kwa sasa hali yetu si nzuri. Kizingatia nimekuwa mgonjwa around 1 week. Lakini mimi nakuahidi, nipe siku 3 tu. Mimi nitakulipa mimi. Si huyu mwenye atakulipa, ni mimi ndo mwenye nitakulipa. Kwa hiyo umesema siku ngapi? Siku 3. Saa ngapi? Hujui, saa 2. Kesho time kama hii nataka pesa yangu. Alafu kwa Irene. Mayasa, mke wangu, hivi una uhakika na ahadi ambayo umempatia Mwamba? Poka mme wangu.
Wewe unadhani ni majirani wangapi wametusikia tukidhalilishwa kisa na maana tunadaiwa? Mayasa, usiishi kwa kofia majirani wala watu. Usijali ni mangapi watasema, ila tujifunze kuishi na ukweli. Na ndio maana mimi wasipendi kuongea uongo. Wasipendi kumpatia ahadi kwamba njoo kesho. Kesho kutwa sio mbali. Ni leo, kesho. Hebu niambie kwamba kesho kutwa amekuja. Alafu apate mambo sio kama ulivyomwahidi. Mwisho wa siku itakuwaje? Sio itakuwa zaidi ya kashfa mke wangu. Mume wangu, tuna leo na kesho. Usihofu, mambo yatakuwa sawa. Mandingo. Na rafiki yangu. Ile ndoto kama ishaanza kujidhihirisha. Kujidhihirisha? Ndio. Inamaanisha nini? Ndio. Na nimesahau kukwambia jana Lulu hakulala nyumbani. Asubuhi nilipotoka hapa kwako, nafika nyumbani tu. Ndio kwanza Lulu ni kama anaingia. Na nilimkuta akiongea na simu. Nilimuuliza. Alinisonya tu na kaingia ndani. Rafiki yangu, anza kutanyola zako maji. Unakuelekea wewe? Utanyolewa. Kunyolewa? Ndio. Unamaanisha nini? Sasa usichokelewa nini? Yaani mwanamke atoke usiku aje usubuhi. Na bado tuko angalau vituko tunavyofanya hapo ndani ya nyumba wewe. Wako ni mwanamume. Wewe angalia hapo wewe. Hapo wamejewa. Mimi mke wangu, Zubeda, alikuwa na mambo hayo. Ingia toka, ingia toka, ingia toka. Lakini mimi nikajibeba ujasiri. Nikiwa na huyu atanipeleka kichwani. Chani, umeua! Mbona akimbia pia wewe? Njoo hapa. Nione vile, wakimbiza nini? Yaani sijakuonea, sijaona mwanamume muoga kama yeye. Muoga na mjinga kama yeye. Anashinda kubilia na ile mwanamke. Wewe, usinilaumu bure. Yule mwanamke mwenyangu kwenda koma. Sijui ni wajimu, sijui ni nini. Amempiga ngumi moja bwa. Mimi ninakwenda pale najua ninakwenda na mwanamume Mandingo. Kumbe hata nakuna sijui nitangu nafanya kazi gani. Mwanamke mambo mbili ya kushinda. Sijakuona jamani mimi. Sina mwanamume mimi. Sina mwanamume mimi ninachoka. Usiongee maneno hayo. Mwenye pale nimefika pale umenikimbia ghafla. Mimi nimekopa chini nimezimia. Ngumi moja ushazimia, mimi ningesaidia nani? Unifanya ninatoka mbio na hema huko nilikotoka. Mimi nitaambia nini mtaa mzima? Kila mmoja anaona mimi nduki nakimbia. Nitakwenda kwetu Mandingo sikutaki nataka talaka yangu nenda kwetu sasa. Usiongee hayo mke wangu. Usiongee hayo. Mimi ngona Filizana amefika huyu hapa. Ninafanya ndio kasha nichukua nipeka tara haira huko. Nichakwambia nenda kwetu, katafute mwanamke ambaye nilipo yako ambaye mtakuwa mkatishia nyote. Takute mke wangu kama yeye muangalie bila sura yako mbaya. Muangalie ni wani nilipomshuka. Uone vile. Pia tu kama uza viriba. Sasa ndio wapi? Sio mke wangu matatizo gani huo? Nipeka kule mimi nimekuja ngumi ndio hilo. Unaona sio Trini Bong. Sasa sio Trini Jimu. Mangumi kama nyundo, ngumi nzito. Unaona? Mimi nikamwambia kwenda mwana kwenda. Yaani ukamwambia kwenda mwana kwenda. Kabisa. Na akaenda. Akaona kama mimi nitafuta kwao. Mimi ni ujasiri mimi. Kachukua banglaji mama. Waka ndani. Sasa Mandingo, mimi rafiki yako hapo utanisaidiaje? Sasa wewe utausema swasi. Sawa? Maana hapo unapoelekea wewe washwa depression. Na depression hiyo wazungu wenyewe walisema, take before you take. Sasa wewe wa take before you take. So please my friend, mimi kwa achana na yule mwanamke. Tafadhali. Achana naye. Maana atakupeleka pabaya. Utakufa wewe fursa mimi sikuambia. Utakufa wewe. Shauri yako. Mimi I'm stay good life. Kwa hivyo sina swasi. Yule mwanamke wewe achana naye. Chukua uamuzi nilichukua mimi. My life is stay good. Yeah.
Jirani, taka taka taka. Taka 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 taka. Taka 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 amefika. Mwenye taka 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 taka. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, salama? Salama. Unani umerudi nyumbani? Na shida ya pesa mama. Wataka kusaidiwa. Mimi angalia mawili. Wewe rudi nyumbani, nenda kwako katukue mizigo urudishe nyumbani, sawa? Wewe rudi nyumbani, ketu ufikirie rudi nyumbani mwanangu. Mimi mamako nitazidi kuwa mama. Hello. Mimi nimejifikiria vya kutosha. Alafu kama nilivyokuambia kwamba mimi siko tayari kwa hilo jambo ambalo wewe unalitaka. Haina haja kwamba nikupatie matumaini. Unajua mimi sipendi kuongea vitu vya uongo. Na wala sipendi kupatia mtu muda ya kwamba eti unipatie muda zaidi nijifikirie. Wakati nishafanya maamuzi yangu na hilo jambo lako mimi nimelikataa, siko sawa nalo. Kwa sasa naomba niache tu kiasi. Maana niko na mambo ambayo yananikoroga. I'm not okay. Nipe muda nijipumzishe. Siko sawa. Ni mambo tu ya kifamilia. Sawa, wewe kuwa na siku njema.
kuna jambo moja ambalo mimi nimekuitia hapa. Nadhani unaelewa hali ya wifi yako Mayasa kwa sasa alionayo. Na mimi mara kwa mara ni mtu ambaye nafaa nitoke kwa ajili ya kwenda kujitafuta zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikampigia shangazi kwamba basi wewe ukuje huku. Sasa ningekuomba kuanzia kesho utoke pale kwa mjomba uje uanze kukaa pale nyumbani. Sawa. Sawa dadangu. Mayasa, nini tatizo? Tumbo wangu laniuma. Limekuanza tangu kitambo? Muda si mrefu. Mayasa. Ngoja nione kama tutapata usaidizi hapo. Tulia mke wangu. Tulia utakuwa. Hello. Nakuomba ufike nyumbani sasa hivi, mke wangu hapa hali yake sio nzuri. Mke wangu amezidiwa hapa, mimi nimetoka mangaikoni kwangu, niliporudi nikampata ameanguka tu hapa. Hauko nyumbani? Mke wangu utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Twende ndani. Shikamoo mama. Marahaba. Samahani mama kwa usumbufu. Kitu ambacho kimenileta hapa mimi ni kwamba Mayasa hali yake sio nzuri. Nimetoka mangaikoni kwangu nikampata Mayasa pale amejilaza. Hali yake sio nzuri kabisa, kwa hiyo nimekuja kwako mama. Tafadhali nakuomba poka. Ulivomtorosha hapa, ukujua atakuwa hayo? Wewe kwani una wazimwe? Tafadhali. Mimi siwezi kumlea Mayasa na wewe nikakulea hapa na kiumbe. Siwezi kabisa. Nenda kajipe kazi poka. Kajipe kazi. Wenzako wote wanafanya kazi ya mayai, wanafanya kazi ya kubeba ninyo machupa. Wewe kila saa ugonge milango. Hiyo jukumu lako poka. Mimi nilimwambia Mayasa, hakukwambia kama atarudi arudi. Mimi siwezi mfukuza mwanangu. Mtoto akinyilea nguo utaitupa nguo. Siwezi mimi kulea mjukuu na mkwe na siwezi. Mama tafadhali. Nakuomba bado. Yule ni mtoto wako. Chonde niko chini ya miguu yako. Nakuomba twende tukashirikiane. Siwezi mkataa mtoto wangu. Arudi nyumbani. Maneno mengi mimi siregelei maneno.
Naam. Kama ulivyomsikia mkunga. Naam. Alivyosema kwamba sasa inakupasa utulie. Mke wangu, labda mimi nikwambie tu. Hebu jaribu kupunguza hizi movement za hapa na pale. Hizi movement ndio zinakuletea wewe matatizo. Unaona jana kitu ambacho kimetokea. Alafu hivyo naweza kunambia jana ulikuwa umefuata nini kwa mama? Mume wangu, mbona unajisaulisha haraka? Humu nyumbani hatuna chakula. Humu nyumbani hatuna rent. Isitoshe ulienda kwa kupa maamri ya watu, bajia za watu. Hujalipa wewe. Jana mama amekuja hapa kurupu yataka pesa zake. Nisingetoka mimi hata asingekuelewa. Nilimwambia tupate siku 3. Siku 3 na hii hali yangu hivi unavyoniona. Nilikuwa nitaenda kufanya kazi gani? Mpaka tumpe pesa yake. Mimi niliamua kwenda kwa mama ili atupatie pesa kidogo tuweze kulipa rent na tuweze kupata chakula kiasi humu ndani. Yaliyoenda kufanyika ilikuwa ni kinyume na vile nilivyokuwa nafikiria mimi mume wangu. Sikufanya kwa makusudi. Ni sawa mke wangu, tukuna shida kweli. Lakini unamjua mama. Unalitambua kabisa kwamba mamako hajataka mimi kuishi na wewe. Wala hapendi mimi kuishi na wewe. Ni ile tu basi wewe mwenyewe na mapenzi yetu jinsi tunavyopendana ndio maana tuko pamoja. Sasa mtu ambaye anipendi, alafu ulikuwa unatarajia kwamba utapata msaada kwake. Sawa mume wangu. Mamangu hakupendi. Lakini jana nilipofika pale aliniambia kuwa mimi niingie ndani. Nisirudi huku kwangu. Si unaona sasa mke wangu? Na hivyo ndo mamako anataka. Wewe unajua siku zote mamako amekuwa king'ang'anizi ya kwamba wewe urudi nyumbani. Lakini nikifikiria mume wangu wewe nakupenda. Sipate msaada mimi peke yangu nikakuacha wewe uteseke. Mamako amekuwa akinidharau siku zote. Hajui kwamba hizi shida ziko na mwisho. Mke wangu, unapoona giza limezidi, jua ndo kuna pambazuka. Hatujaumbwa kwa matatizo. Huu ni muda mfupi tu, matatizo yataisha. Na imani kwamba kila kitu nitakiweka sawa na hali yetu itakuwa nzuri. Sawa? Sawa, lakini yule ndo mama yetu. Bwana Mandingo. Naam rafiki yangu. Najua kabisa wewe rafiki yangu. Kabisa. Bwana nimekuita hapa. Kuna mambo kichwani hajakaa sawa. Kitu gani hicho? Hebu nieleze, funguka. Tatizo lenyewe ni yule mke wangu. Mke wangu Lulu ananitatiza. Simuelewi kabisa yani. Aliondoka toka jana na mpaka sasa hajarudi. Nimejaribu kumpigia simu. Hakushika simu. Nikapiga mara pili. Akaikata. Sikuchoka, nikampigia tena. Nakuta simu imefungwa. Imezimwa, mteja hapatikani. Basi nimekorogeka kikweli yani. Nimechanganyikiwa kabisa yani. Kwa hilo rafiki yangu, wacha nitangulize pole, tena samahani sana. Tena samahani, tena sana nikushike. Hebu wewe tambua fika, wewe mwanamke akitoka akirudi nusu boy. Wewe mwanamke, wewe kuja kumchunguza wewe. Wewe mwanamke kenda kai yuko na bonge la contact. Contact? Contact. Wazungu wanasema. Contact yenyewe ni weza kuwa huko bana mpata bonge la hoteli. Siku 2 3 4 amekaa na wachina kwa wazungu. Wanakula rusha roho zao huko. Yeye akibeba yukuleta wewe. Achana mambo ya chips kuku. Wewe unataka kukua wewe. Atakuja kukumaliza. Mimi nakushauri rafiki yangu. Wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Sitaki ni upatikane na matatizo. Fanya hivi rafiki yangu. Huyu mwanamke hapa ndani achana naye. Haya mambo yake ya macontact ya wazungu kwa ya wachina achana naye kabisa. Atakuja kukuumiza moyo wako na hata kupoza. Atakuja kufanya ufe, alafu mazishana atafika. Mambo mashuga mama achana nayo. Lakini Mandingo, tambua yule mwanamke mimi nampenda. Alafu yule ndo msaada wangu. Yeye ndo ameniweka mjini.
ananisaidia sana kwa vitu vingi. Sasa swala kuachana nalo, niachane naye, unajua ni uamuzi mgumu sana huo. Nipe ushauri hata mwingine, bado nampenda yule mwanamke. Mimi ntarudi pale pale. Wazungu wanasema take before you take. Lakini wewe hutaki kunielewa, lakini rafiki yangu, wewe hutaki kunielewa. Acha yule mwanamke bana. Sio type yako, yani sio size yako. Mwanamke ambaye yotoka peku, hajui kama ameacha mume ndani. Ndo hapo sasa. Sasa Mandingo, unavyosema anipendi kivipi na mimi nasaidika? Yule ananisaidia, alafu mimi nampenda. Tatizo ni yale mambo anayoyafanya, kunizimia simu, kuondoka bila kuniaga, rudi bila taarifa. Yaani simuelewi, amenikoroga, amenichanganya, sielewi. Ndio maana nataka ushauri wako, lakini ushauri wako ukinishauri kwamba nimwache, unataka mimi niende wapi, nitalala wapi? Sitangai kama mwandazimu mimi jamani. Wewe sasa una tatizo gani wewe? Mimi nakupata ushauri, wewe bado unakazana kung'ang'ana na mwanamke? Acha yule mwanamke. Sikiza, pale kwangu nina kibanda changu, nilikuwa nafuga kuku. Kwanza fundi, nashukuru alikuja juzi hapo akakirekebisha maki kwa chavuja. Unaona? Sasa wale kuku, mbuzi, mabata nitaka kando. Wewe njoo pale utakaa tu free. Sasa bwana Mandingo, sasa utawachekesha kweli. Sasa mimi nikalengo jibanda cha kuku. Ndio. Kwani wewe huyu mwanamke hapa anavokutesa wasiraha. Rafiki yangu chunga wewe. Wazungu wanasema nye. That girl does not love me. Wewe inamaanisha mwanamke hakupendi. Ndio ganda huko ndani tu wewe. That girl she don't love me. Inamaanisha hakupendi. Kweli. Kaka, mimi nimekuita hapa nikueleze juu ya shemeji wako Ray. Siku hizi Ray kabadilika. Yatoka asubuhi wa kuachia 50. Sasa wewe 50 na nikuulize na hii maisha sasa hizi aweza kufanya nini sasa? Akirudi ni usiku saa 6. Hamna chakula, yotaka chakula. Nikimwambia hamna chakula yuanza makelele, mara ampige, mara afanye nini. Mimi mambo yake yamenichosha mpaka hata sijui nifanye nini. Bwana shemeji, hiyo story anayonieleza dada yangu ni kweli? Wewe shemegi, mimi tangu nijue mimi na tembo wapi na wapi. Ongea kiukweli shemegi. Hapana, mimi sijawahi kuona ukilewa. Mara ngapi wewe nitasherehe mimi nakwambia shemegi ni kweli, lakini mimi situmii. Ndio maana shangaa mpaka sasa. Yangu umenisusa. Tangu wende hadi leo. Mbona umenisusa namna hiyo? Mwenzio unifikirii na Ali. Ama umeolewa? Hapana wifi yangu. Ni shughuli nyingi za hapa na pale, mara nimsaidie shangazi kulima, shughuli ndogo ndogo tu. Hata kama wifi yangu sijali, kuanzia leo nitakuwa na nyinyi hapa. Wewe itakuwa vizuri. Maana mimi niko peke yangu hapa. Kakako akiondoka kienda kazini, nabaki mwenyewe na hali yangu unavyoiona hii. Siwezi hata kuinua kibakuli. Usijali nitakusaidia. Karibu basi wifi yangu. Asante. Mimi ninavyomuona huyu, apata mchepuko huyu. Huyo mchepuke mwenye wasema mama mmemwenza, umenipa wewe. Bwana shemeji, mimi natambua sasa ushakuwa mtu mzima. Dada yangu pia ushakuwa mtu mzima. Na hivi karibuni mnatarajia mtoto, alafu mnataka huyu mtoto akija kizaliwa, mtaka ishi mazingira gani? Ndio maana nimekuita kaka. Maana sasa huyu sijui ataka mtoto atokeaje. Hivyo vya 50 mtoto akitoka bila afya. Wewe wasema mimi nakupa shilingi 50. Viazi viko mke wangu. Tomato ziko, kitunguu kiko, unga huko, mchele huko. Wataka nini wewe? Na ile 50 shemegi mimi nampa huyu atafute kama kitunguu, anatamani samaki, anatamani sukuma. Sikudanganye. Ajifanya amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Unaona sasa shemegi? Mimi hichi kikao sitaongea tena. Kama utakuwa niita kesi, nataka umte babako na mamako waje hapa. Si kwa ubaya mume wangu. Mimi nimeita kakangu hapa si kwa kwamba nikudhalilishe, lakini nataka ubadilike. Bwana, msikilize mkeo sana. Dada, msikilize bwanako. Msikosane mambo madogo.
Sawa? Msikosane kwa mambo madogo. Maisha ya ndoa yanataka uvumilivu. Mimi nishawaambia mara nyingi sana hivyo. Mmoja anarudi jambo moja. Na dadangu, usitamani sana shida za kule nyumbani. Kule watu bado wanateseka. Mayasa, Mama. mimi sijui tunafanyaje. Nimetatizika ile kiukweli. Matatizo na nini mme wangu? Hapa nilipo sina hata shilingi. Na najua hali yako, nafaa ukule sahi. Yaani sijui nafanyaje yani. Jana ndo hivyo, mihangaiko yangu ya jana nimezunguka hakuna lolote. Sasa hii hana korogeka mke wangu, tunafanyaje na hali yako hii ambayo uko nayo? Licha ya kula mme wangu, hii hali nionayo ni ngumu leo, naumwa, tumbo laniuma, nakatwa na tumbo. Ile vibaya sana. Yauma sana. Sana. Vumilia mke wangu, ni muda tu mchache huu. Ukishajifungua hali yako itarudi kuwa sawa. So mi kitu ambacho nakuambia mke wangu, mi ni mwanaume. Na sitakubali maisha haya kuteseka. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu, lakini nihakikishe hii hali inakuwa sawa. Mimi naona tu acha nende nikahangaike kujitafuta zaidi, maana hata wale watu ambao wanafanyia kazi na wadai madeni kibao, lakini hawanilipi. Yaani mpaka mwenyewe natatizika, lakini acha nikajitafute hivyo hivyo, si kompeti nitakata tamaa, acha nikajitafute hivyo hivyo. Ni pelekane nao mbio, nione kama watanipatia ile pesa yangu ambayo nawadai, na nijiongeze mtaani, nione itapata kiasi gani, basi hata tununue chakula na tupate pesa ambayo itakusaidia wewe kliniki. Kwa maskini basi huwa hauna haki, mnyonge hana haki mwanangu. Naomba Mungu akusaidie huko unakoenda. Ukienda ukiwadai, wakupe ile riziki yako. Mungu akusaidie ufike salama na kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa mke wangu. Dada ameenda wapi? Sijamuona tangu asubuhi hapa. Dada ameondoka sasa hivi. Muda si mrefu. Ameenda kuchota maji huko chini. Maana humo hamna hata tone. Sawa basi. Mimi acha niwahi mke wangu. Sawa mume wangu, nakuombea Mwenyezi Mungu akufungulie baraka. Amen. Yaani bwanako jana anakataa live. Shemeji mimi silewi lakini yanuka pombe. Yaani macho yanaonyesha kabisa amelewa yule, lakini akataa. Hivi yale ndo maisha mnaishi kwa na bwanako? Ndio hivyo venye uliona kaka. Siku hizi kabadilika kabisa. Yaani yualewa kama nini? Kurudi kuchelewa, lakini ukimwambia badilisha ndio azidisha. Hata nimechuka naye. Sikiliza. Yule inafaa mvumilie vile vile, kwa sababu hakuna kitu rahisi ndugu yangu. Yule mvumilie, na inataka moyo sana kuishi na mtu kama yule, lakini we kaba tu, kwa sababu ndio hivyo, ndio maisha ndio bwanako ambaye umemchagua. Ama vipi? Ila kitu kimoja pia dadangu, mimi kuna kitu hapa kimenileta. Nini tena? Tripsy. Yes. Mimi kitu ambacho kimenifanya nikutafute ni kwamba hali yangu mimi sio nzuri. Nadhani unatambua duka langu lile la mayai nilikuja nikalifunga kwa ajili ya kwamba biashara ilikuwa ni mbaya. Sasa hii mimi nimejichanganya tu mtaani, nafanya tu vibarua vidogo, aidha ni kuchotea mtu maji, lakini sana mimi wanabebea watu takataka. Sasa pia hapo kuna changamoto, mara unabebea mtu takataka, mtu hana pesa, mara umembebea amekupatia shilingi 10. Alafu kama unavyoelewa ndugu yangu, kwa sasa mimi niko na majukumu. Mayasa ule ni mjamzito, na wakati wote atajifungua. Nimetoka nyumbani, Mayasa anaumwa, anafaa ende kliniki, ende akaangaliwe basi hata tatizo nini. Sina hata pesa ya kumpatia yeye apande boda afike kliniki. Kwa hiyo Dripsy, mimi nakuomba, wewe ni rafiki yangu,
na kuomba nisaidie tu na shilingi 300 mimi nimpatie mke wangu afanye nauli basi awai kliniki. Alafu mambo mengine tutaona vile kutakuwa. Mimi nilikwambia ndugu yangu, huyu mwanamke ni nuksi. Acha yeye, hata familia yake. Mamake ndo yule ameachwa. Tripsy, tusifikie huko. Wezi ukasema kwamba mwanamke wangu ndo nuksi. Kuhusu yule wifi yako Lulu. Lulu? Yaani Lulu aliondoka tangu juzi mpaka sasa hajarudi. Nimemtafuta kwenye simu lakini hapokei simu zangu. Na mwisho wa siku anazima simu. Ujaribu kumtafuta, labda aweza kuwa kwenye tatizo fulani ndio maana yuko hivyo. Sio jua mimi najua Lulu vile nakupenda. Hawezi kufanya hivyo vyote. Labda kuna tu mahali ameshikika dharura. Na kama na matatizo, si ananifahamisha mimi bwanake. Lakini kimya. Usiwe hivyo, na wewe utakavumilie. Labda vile nakwambia, labda anapatikana na jambo fulani. Sawa. Manake vumilivu la mbivu. Nasubiri kama nitakula mbivu kweli. Utakula? Sawa. Anayepanga maisha ni Mwenyezi Mungu. Na mimi najua kabisa Mwenyezi Mungu ana kusudio lake. Sasa unaposema kitu kama hicho unakuwa unakufuru kazi ya Mungu. Alafu kumbuka, mimi nampenda sana Mayasa. Yule mwanamke amesacrifice, ametoka kwao mpaka amekuja ishi na mimi. Nalijua hilo, ila yule mwanamke hakufai. Na ukiendelea kuishi na huyo mwanamke, So, mimi rafiki yangu, kama utanisaidia wewe naomba unisaidie. Wewe ni maisha yako yalivyorudi nyuma. Kisa ni yule mwanamke. Sasa leo hii wewe ni mtu wa kuchotea watu maji. Wewe ni mtu wa kutataka. Lakini unajua ni kejeli hizo ambazo unanifanyia. Mimi sijakuita kwa kwamba uje unidhalilishe ama uje unikejeli kiasi hiki. Mimi nitazidi kukuambia kama rafiki yako. Sitokuficha. Yule mwanamke achana naye. Odi. Karibu landlord. Habari yako mama Kijacho? Mzuri, mama kutembelea leo. Bana, muda mwingi hatujaongea, unanyamaza sana. Mzee nimempata. Mzee ameondoka. Yaani muda si mrefu, yani kidogo tungepatana naye. Hivi tumpishana hivi. Hata naona mmeonana mimi. Mimi kilichonileta bana sijaja kwa ubaya. Nimeja kujulia vipi mnyamaza sana. Mpaka nilikuwa na wasiwasi pengine labda mgeni wetu tushampokea. Bado lakini karibuni inshallah. Vipi yale maana yetu? Landlord. Siku eti tunakuweka hivyo basi hatutaki kukulipa pesa yako ama ni vipi? Mimi hali hii ambayo naona nayo. Naumwa kila mara. Mara leo niko hospitali, mara hivi, Yaani hii mimba iko na complications nyingi sana. Alafu isitoshe niko karibu kujifungua. Ndio sijaweka hata shilingi 10 ndani ya nyumba. Sijui hata nifanyeje. Yaani kila siku kuna mambo mapya. Sijui hata sijui nini nisemeje. Manake inabidi nimekuwa na hofu. Mwampatikane kwa simu. Sijaona message yoyote. Alafu hata kama ni chochote kidogo pia. Sikuahidi kama nitakulipa kesho. Leo wala kesho. Niungoje kwanza nijifungue. Ndio tuone the way forward venye itakuwa. Kwa sababu mimi pia ndio mwenye ngoko nasaidia bwanangu na mambo yangu ya kazi. Nikipata tutasaidiana. Lakini kwa sasa siendi kazini.
naomba univumilie kwa muda kidogo tu. Mambo yatakuwa sawa. Okay, sawa, haina shida. Ila muhimu kujulishana na mapema kuliko nitoke huko nilikotoka niwavamie kama hivi. Sitaki ushikwe na pressure, tutatarajia mgeni mwema. Shida hazijaambiwa mtu mmoja. Kabisa. Na shida kila mtu hupitia. Muhimu tu mtu ujulisha mwenzake, ujieleza na mapema ndio tujue tutasaidiana vipi. Ni hivyo. Simu iliharibika Lando. Mimi naenda zangu. Haya, kwa heri. Naona mama niendelee na usafi. Nafagia hapa. Hivi mara ngapi mimi nakwambia neno hilo moja? Yaani hivi unataka mimi niwe nikirudia neno moja kila siku, kila wakati? Nilikwambia kwamba mimi siko tayari, I'm not ready. Yaani in capital, I'm not ready. Nadhani unaelewa jinsi gani mimi ninavyokuheshimu. Na nakuomba unapoona mtu anakuheshimu basi pia umwekee heshima yake. Sikia, tafadhali. Nataka yani leo iwe ndo mara ya kwanza, iwe ndo mara ya mwisho kunipigia simu na kujieleza jambo moja. Nataka tuheshimiane, nataka uniheshimu jinsi mimi ninavyokuheshimu. Jinsi mimi ninavyokuchukulia na wewe nichukulie hivyo. Lakini hilo jambo ambalo unalitaka mimi sijaliridhia na wala sitoliridhia. Siko tayari na wala sitakuwa tayari. Na iwe mara ya mwisho kunipigia. Kama una jambo lingine sawa nipigie. Lakini kama jambo lako bado ni hilo, tafadhali leo iwe ndo mara ya mwisho. Sema kilichokuleta haraka ni nini? Maana mimi nina kazi nyingi za kufanya, unanipotezea muda. Fanya haraka. Unamwangalia nani hivi na hivi? Mayasa, yaani uliamua kunidhalilisha kiasi hicho? Ati kukudhalilisha? Yaani wewe ni mtu ambaye unatembea na mlala hoi. Mtu ambaye hajiezi, mtu mlemavu, yeye mwenyewe hajiezi. A point of correction. Ni mume wangu, usimwite mlala hoi. Wewe mlala hai una nini? Una nini? Acha nikuulize. Wewe maana yako umendozunguka kila mwanamke yua kujua wewe. Wewe nilivyokuwa na wewe mara leo kwa Mwajuma, leo kwa Mwana Asha, kesho kwa Mwana Siti. Ulikuwa unataka kuniletea magonjwa? Usojua kujistiri wewe mwanaume. Lakini Mayasa, mimi nimebadilika, si yule wa zamani. Nimekuwa mtu tofauti. Ati nimebadilika. Maneno hayo si mageni mjini. Upo? Lakini Mayasa, fahamu mimi nakupenda. Hata niko tayari kulea mtoto kwa mapenzi yangu kwako. Mayasa, hiyo tuijua. Maza. Naam. Hivi huu mtaa unaonaje? Mandingo. Unani na hiyo sauti yako? Umezachura Unajua mimi mwezi nilivyoingia katika kakata. Mimi sielewi. Nilikuwa nimelele, mara nikashika shingo, nimekabwa. Mtaa mbaya huu kweli. Vijana nakwambia vuta mabangi wala miongoka tukianika nguo, wanakuchukulia, wanakula miongoka. Sijui nikwambie nini. Sasa hapo. Stop hapo. Mimi nilikuwa nataka hapo. Kwa sababu gani? Mimi nataka mtaani mimi usafishe na upige raki kabisa. Uwe pahali pasafi. Hata mtu akipita ni saa ngapi saa za usiku, masaa 10 usiku, wewe uko salama. Maana mambo kama mimi sitaki. Sawa, tutafurahia lakini huwezi Mandingo umta.
Mtaa na wenyewe wataka mwenye nguvu. Sasa yule mtu hata anakusaidia na nini? Yule mtu hana kitu. Mimi najua nilikukosea, lakini naomba turejeleane, unisamehe mpenzi wangu. Sasa sikiza Dripsy. Mimi sikupendi, sikutaki, sina tamani yoyote na wewe upo. Mayasa. Yule hata ni bwana gani? Mwanamume ambaye anakuja kwangu kunikopa 300. Wanaume wa kazi gani? Sio wanaume kusaidiana. Kama amekuja kwako kukuomba so msaidie. Kwani ukimsaidia mwanaume mwenzako shida nini? Yaani wewe unakuja kukuambia umsaidie wakuja kuniambia mimi tena ili iweje? Sasa sikiza. Kama hayo ndo maneno aliyokuleta hapa. Nenda kwa wewe mwana Asha, mwana Siti, mwana Juma, yani wote wenye utawataka dunia nzima uende upo. Na nisikuone kanyaga mguu hapa tena. Nikikuona ukanyaga mguu hapa, tutapatana. Upo? Kwa heri. Sikiza mama nikwambie. Mimi nilikuwa nataka kugombea uzee wa mtaa. Ndio. Ambapo nyinyi wa mama wakucheza vikoba nyinyi. Mwaka nyinyi mko wengi hivi. Mnaweza kunisupport mimi. Mandingo. Mimi ninavyokuona wewe. Yaani wewe wafaa kuwa msanii. Uzee wa mtaa huwezi. Ya kwako mwenyewe amekushinda Mandingo. Utaweza uzee wa mtaa wewe? Afadhali uwe msanii. Mke wako mwenyewe anakushinda, utaweza kurekebisha hapa vijana? Mama, mimi sitaki habari ya mke wangu alinishinda. Mimi nataka niwe mzee wa mtaa, ni standby. Maana kwa sababu yule mwenye yuko simuone kabisa akifanya kazi yake. Yeye amekaa tu akiletwa msaada anachukua anaficha kwake. Sawa, mimi nitakusaidia Mandingo. Lakini wauweza uwanga ndugu yangu. Wanga? Mandingo, mimi nimekuita hapa kuhusu mume wangu Ray. Kwani amefanya nini? Ray saizi imefika siku 3 hajafika nyumbani. Najaribu kumpigia simu haingii, sijui kama alitupa ama sijui ilibiwa, sijui lizima. Sielewi. Mimi sijui. Lazima utakuwa umejua maana wewe ndio ni rafiki yake hivi. Na wewe wajua pali alipo. Wacha nifikirie. Mimi sijui. Kwanza una hiki? Ninayo. Uko nacho? Niko nacho. Kabisa. Wewe unahifadhi maneno yabaki hapo. Ndio. Nikikwambia habari hizi, usiambie mtu yote. Usitokotoboa. Ndio hivyo. Kwanza umesema haja hapa. Halali kabisa hapa. Haja lala siku 3. Siku ngapi? 3. Mama. Wewe huyu yuko wapi sasa? Sasa cha nikwambie. Mimi alinipigia simu. Kunipigia simu, akaniambia halo Mandingo, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo. Si kwenye mkahawa moja hapo, unaitwa Garden Angel. Mimi nikamwambia mambo hayo mimi niliacha. Mambo kukunywa mimi niliacha. Akaniambia njoo, kuna Mfilipino, sijui kuna Mbirimbi. Njoo, wako 3. Kama mambo hayo mimi niliacha. Siko huko. Unaona? Nikamwambia haya endelea. Akaniambia basi mimi hapa na kunywa mapombe. Mimi hapa na kula bata, nikamwambia kula paka kuku paka mbuzi, wewe kula wote hao. Siku 3 yuko manguni na wanawake. Ndio. Pesa hata hajaniachia, mimi niko hapa nina njaa, nina wasiwasi. Kumbe yeye naye yuko kule stare zake. Sasa mimi cha kukushauri. Huyu mwanamume huyu, achana naye. Ukitaka vizuri, uwe na maisha yako mazuri. Yule mwanamume kaa mbali na yeye. Bwana Poka. Salamu zangu ulizipata? Mke wangu jana aliniambia kwamba ulikuja. Sasa nikaona kwamba hii siku isiishe bila mimi kuja. Kitu cha kwanza nilisema kwamba asubuhi tu nitakanyaga kwako. Na ndio maana nimefika sasa hii. So, chengine mpaka sasa umpangaje? Manake ajizi nyumba ya njaa kaka. Landlord kama mke wangu jana alivyojieleza. Yaani kiukweli sasa hii hatuna chochote.
Yaani hata mke wangu sasa aseme anatotoa. Yaani inashindwa, yani tunaanzaje? Yaani kifupi hatuna hata kibao yote. Sasa landlord, nakuomba tu kuwa na subra. Tatizo ni muda. Uniambie muda gani? Nasubiri sana. Zaidi ya miezi miwili sasa. Unajua unanidai miezi miwili, lakini unisubiri tu kidogo hapa mpaka mke wangu akishajifungua. Tangu nijenge ile nyumba, tangu nianza kupangisha, sijapata mpangaji msumbufu kama wewe. Wewe ndio wa kwanza kuchelewa kulipa renti, kulipa moto, mpaka maji yankatwa. Sielewi shida nini. Pesa yako sijapata, lakini nikipata pesa yako nitakupa. Hamna bana, tatizo kuwa si pesa wala si nini. Tatizo ni mawasiliano. Uniwasilishi. Chengine nitaka nikwambie bwana Poka. Kuna tatizo labda na mama mkwe wako. Mtafute mama mkwe wako, muyatengeze, muyamalize. Vipi kaka? Niko poa mimi. Wifi alirudi? Acha tu dadangu. Mambo ya wifi yako bado kabisa. Hajarudi. Lakini wewe tulia tu. Labda atarudi tu. Sinikwambia labda alipata matatizo, lakini tulia tu kaka. Vumilia tu, yote yataisha. Watu wanasema subiri uvuta heri, lakini kwangu mimi subiri navuta shari. Kidogo hata mume wangu ndo anafika. Hata salamu mume wangu. Salamu ya nini salamu? Toka juzi waja leo hata kujula na mtu wale ameshindaje, amekeshaje uwezi. Makosa uliofanya ujifanya hujui, ujifanya mtoto mdogo hujui makosa yako. Kwani mimi nilikosea nini? Yaani mimi wanikia kikao hapa na kakako yule mdogo yule wa kunishauri mimi yule. Tayari saizi ni asubuhi ushakuja ni umelewa tayari mume wangu. Nakwambia ubadilike una kama nakuwekea kikao. Isitoshe wewe umempigia simu mpaka mama saa hii mimi napigiwa simu pia nateteshwa. Mamako amenipigia simu leo. Wasikia? Na ameniambia kuwa wewe nakutesa. Unajua umeniongelesha mangapi? Huwezi shika mambo yako ya nyumbani akawa ya siri. Mimi nimejaribu kuambia urekebishe uwezi, sasa naona fadhali nimpigie mama kama atakuongelesha usikie. Sasa ujue nikiacha pombe nao bibi wa pili hapa nyumbani. Nishasema na imeisha. Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza, utaishi naye mume mwenza.